بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون katika darasa iliyopita katika ndani ya msikiti huu wa Azhar tulikuwa tumeanza silsila ya tafsir al-Quran al-Azim na موضوع يا درس امبايو تومي تشغوا مسكيتي هو بعد صلاه العصر سيكو 4 كاتكا ويكي ني تفسير يا سوره قاف امبايو تلقوا تومي يانزا تومي توا مختصر مقدمه وهي تفسير كاتكا درس اليو بيتا نا ليو بمشيئه الله تعالى تتا فانيا ملخص ويالي منينو امبايو تولي يزغومزا darsa iliyopita alafu tukamilishe na haya mazungumzo ya leo biidhnillahi ta'ala lakini kabla hatujaingia katika unwani na maudhui ya tafsiri ya leo napenda kukumbusha kuna nukta fulani tulizungumzia katika jalsa iliyopita ya darsa kuhusiana na baadhi ya tambihat ambazo baadhi ya ndugu zetu wana zifanya katika mwezi wa Ramadhani hususan zinazohusiana na salatu tarawih moja katika mambo ambayo tuliyazungumzia katika darasa hiyo iliyopita kwa kifupi kabisa tuna eleza maneno haya kwa sababu kuna baadhi ya watu walinifuata baadaye baada ya darasa kutaka maelezo zaidi kwa hivyo nachukua dakika chache kufafanua zaidi yale mazungumzo ambayo tulikuwa tumeyaanzia halafu tuingie katika tafsiri yetu ya qaf tuli katika mambo tuliyataja katika darasa ya kwanza ya mwezi huu wa ramadhani miongoni mwa zile tambihat ni hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam ya ibn umar aliposema mtume sallallahu alayhi wasallam liyusalli ahadukum almasjid alladhi yali mmoja wenu asali katika msikiti ulio karibu yake wala yatakhatta ila masjid ghairi wala si wache msikiti ulio jirani yake akaenda akaswali msikiti mwingine wa mbali na hadithi hii tulizungumza kwa mnasaba wa miongoni mwa makosa yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani ni masuala ambayo yaitwa tatabbu almasajid kutafuta tafuta msikiti katika mwezi wa Ramadhani ukamkuta muislamu azunguka msikiti tofauti tofauti mingi sana kwa sababu ya kuchagua jamali sauti kuchagua uzuri wa sauti hii ndio tuliosema kwamba iliyokatazwa na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam vile vile tukasoma maneno ya ibn Qayyim al-Jawziyya kwa mnayakumbuka ya kwamba lao yule imam wa ule msikiti ambao uko karibu na wewe unakotakiwa uswali ni imam ambaye swala yake haitimizi sawa sawa au imam ambaye yurma bi bid'a anatuhumiwa kwa bid'a au yurma bi fujurin dhahir au ana fujur aina ya uchafu au makosa anayofanya waziwazi imam kama huyo unaruhusiwa kuacha msikiti wake kwenda kuswali msikiti mwingine na vile vile katika kuongezea sharh na maelezo ya maneno haya wanataja wanazuoni kwamba la haraj vile vile hakuna ubaya kwamba unawacha msikiti ule karibu yako unakwenda msikiti mwingine li khairin tarjuh iwapo kuna khairi ambayo unaitarajia mathalan kuna watu ambao hivi sasa tunazungumza maneno haya wametoka msikiti mbali sasa wamekuja katika msikiti huu kwa sababu ya kupata hii faida ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu tafsiri ya Qur'an na ili apate kuingia katika jumla ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam majtama'a qaumun في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم كما ambao tunavyofanya hivi sasa kwa hivyo kuacha msikiti ulio karibu na wewe
kwenda katika msikiti wa mbali kwa khairi fulani ambao waitarajia, mathalan kusikiza mawaidha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda katika kikao cha elimu kama kikao hichi tulichonacho hivi sasa ni kikao cha elimu, na vile vile khairi zingine. Wanataja wanazuoni kuwa vile vile la haraj ikiwa ule msikiti unaouendea swala anayoisalisha yule imam huwa wapata khushu' zaidi kuliko swala yule imamu wa pale jirani yako. Kule unakokwenda kuswali unapata khushu' zaidi, imma li husni tilawa, kwa sababu ile tilawa inayosoma ni tilawa nzuri ya Qur'an, bil ahkam wa muraati jamii huquqi Qur'an, na tumanina katika swala na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo ikiwa unahisi kwamba unapata khushu' zaidi katika msikiti mwingine kuliko ule msikiti unaoswali wewe, wanasema wanazuoni la haraj vile vile. Kwa hivyo tulipendelea kuongezea haya maneno juu ya yale ambayo tuliyataja katika darsa iliyopita, ili ule mushkil kwa baadhi ya watu uondoke. Vile vile tuligusia masala ya kuswali rak'a nane katika mwezi wa Ramadhani na kuongeza zaidi ya rak'a nane, na hii ni miongoni mwa mambo ambayo watu hutatizika sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Utawakuta watu wengi wanaswali tarawih, halafu ikifika kumi la mwisho likiingia la mwezi wa Ramadhani, watu wote wanaugura msikiti, hakuna mwingine anayeswali tarawih. Utapata mara nyingi katika msikiti safu moja au safu mbili peke yake au tatu. Wale utakaouliza wakwambia Mtume hakuswali zaidi ya rak'a nane. Vile vile tulizungumza maneno haya kwa kifupi, ingawa kulikuwa na maswali baada ya jalsa ya darsa lilipomalizika, na maelezo yote yanarudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salatu al-layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir bi rak'a. Sala ya usiku ni rak'a mbili mbili. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, ukifahamu siyaq ya maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam anasema, fa idha khashiya ahadukum as-subha, iwapo mmoja wenu atachelea kuingiliwa na asubuhi, falyutir bi wahida, ikiwa na maana kwamba waswali usiku rak'a mbili mbili min ghairi adad. Hii ndio maana yake hadithi hii, ikae kwa makini uifikirie. Mtume anasema salatu al-layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subh, yani unaendelea kuswali rak'a za usiku mbili mbili mpaka ikiwa unachelea kuingia asubuhi, ndio utaswali witri rak'a moja. Ikiwa unaendelea kuswali mpaka umechelea kwamba imebakia wakati mdogo kuingia alfajiri, unaswali witri rak'a moja. Hiyo ndio mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wala maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayapingani na fi'li yake. Fi'li ya Mtume alayhi salatu wasalam aliswali rak'a nane. Hii ndio fi'li an-nabii alayhi salatu wasalam. Lakini rak'a nane, Muislamu anapotaka kupata zile thawabu kamili za bwana Mtume alayhi salatu wasalam, fala budda an yuwafiqa hadhihi sunna adadan wa kaifan. La budda awafiqiane na sunna hii ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa idadi na kaifia, ile namna alivyoiswali Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini ukichunguza katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika sisi swala zetu leo tunazoswali hatuwezi kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio ukweli ambao lazima tuukubali. Bibi Aisha anasema, la tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize uzuri wa swala hizo nane alizoswali Mtume na urefu wake. Rak'a moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fiha al-Baqara wa Ali Imran wa An-Nisa fi ba'd riwayat, katika riwaya nyingine Baqara wa Ali Imran. Rak'a moja ya Mtume alikuwa anasoma suratul Baqara ambayo kwa sasa ni juzuu mbili takriban na robo, halafu na Ali Imran juzuu moja na nusu takriban, zote labda juzuu tatu na nusu au juzuu nne. Rak'a moja ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mara nyingi alikuwa akimaliza rak'a nane haikubakia kitu katika usiku. Hii ndio ilikuwa swala ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hata anasema sahaba waliposwali nyuma ya Mtume, kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam kuacha kuwaswalisha masahaba jamaa, ili kwa kuchelea isije kafanywa faradhi salatu tarawih au qiyamu layl, kisha waislamu watashindwa kuiswali, anasema sallaina qama bina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-yawm ath-thalith, tulisimama pamoja na Mtume akituswalisha katika usiku wa tatu tuliposimama naye. Anasema tukiondoka ilikuwa kubakia kitu katika suhur, yani wakati unaondoka ndio ilikuwa wakati wa kula daku.
ambayo takriban sasa hivi itakuwa ni karibu saa 10 au kuelekea 11. Wanaanza swala ya usiku wakamalizikia takriban saa 10 au 11. Hii ndio salatu qiyamul layl, rak'a 8 hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunapozungumza rak'a 8, tabaan hatusemi lazima tuziswali namna hii. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni wanasema thulul qiyam au atilawa, ile tilawa inayoswaliwa katika rak'a, inayosoma katika rak'a 8, bitulil qiyam, inakwenda kulingana na urefu wa kusimama. Fakullama tala al qiyam, kila urefu unapokuwa mrefu zaidi na kisomo kinakuwa ni kirefu, lakini lau utafupisha katika kisomo, kwa hivyo rak'a zitakuwa nyingi. Na haya ndio maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa na vile vile katika ikhtiyarat ukurasa wa 68. Kwa hivyo naposoma maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam na fi'li yake, tuwe katika fahamu hii kwamba maneno haya hayagongani, na wala Mtume alayhi salatu wasalam hakuweka adad muayyan. Ikiwa utataka kumfuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ya rak'a 8 fi'l alivyoifanya Mtume, basi ni uzuri zaidi kile inapokuwa ndefu zaidi, sio vile rak'a 8 zinavyoswaliwa leo katika baadhi ya misikiti. Tunakuta rak'a 8 mtu aswali rak'a 2. Kuna wakati mmoja, sio katika mji huu, wakati mmoja tulihudhuria salatu tarawih, walikuwa wanaswali rak'a 8, wasema sisi tutakuswali rak'a 8 tupate sunna. Halafu akafunga swala yule imam, tukaingia msikitini, akafunga swala imam baada ya wala dhalin amin abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma Allahu akbar. Hii ndio ilikuwa rak'a 8. Wakaswali rak'a 8 namna hii, zote zikaswaliwa takriban kama dakika 10 hivi, rak'a 8 zikaisha. Halafu anasema sisi hii ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam aliswali rak'a 8. Sidhani kama hii sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndio maana wanasema wanazuoni kama huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kile kiwango cha qiraa kinakwenda na adad ya rak'at. Ikiwa unataka kuongeza rak'at, qiraa kinakuwa ni kifupi kidogo, lakini ikiwa utapunguza katika rak'at, qiraa kinakuwa ni kirefu kiasi fulani, na si urefu sana mpaka kuwachokesha wanaoswali. Vile vile ni urefu kiasi kiasi cha kwamba wale Waislamu wanaoswali pale msikitini pia wasione kwamba ni swala nzito sana, ukawasimamisha watu pengine rak'a moja ukasoma kama kurasa 10 au kurasa 20 ukasema hii ndio sunna ya Mtume. La, hii inatakuwa ni taklifu, utawatia watu katika fitna ile waliyosema Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia Muadh, afatanun anta ya Muadh. Nafikiri kwa haya maelezo machache ya ufafanuzi, tunaingia sasa hivi katika tafsir ya surat Qaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. هي اليوم مجموعة يا كوانزا aliyochagua Ibn Kathir katika tafsiri yake aya tano za kwanza ambazo tutazitafsiri kabla tujaingia katika aya zinazofuata. Majmua hii ya kwanza ya surat Qaf inazungumzia anasir muayyana, zote zimeelekea upande mmoja, ndio maana zikawekwa pamoja na wanazuoni kama huyo mfasiri wetu Ibn Kathir ambaye tunakitumia kitabu chake katika kufasiri sura hii ya surat Qaf. Katika darsa iliyopita tulisema maneno haya ya Ibn Kathir. Amesema Ibn Kathir rahimahullah, hiya makkia, sura hii ya surat Qaf ni sura makkia, na tukaeleza maana ya sura makkia. Makkia maana yake ni sura ambayo iliteremka kabla ya hijra ya Mtume alayhi salatu wasalam kutoka Makka kuelekea Madina. Na moja katika dalili ambazo zinatusaidia kufahamu kwamba sura hii ni makkia ni hadithi ya Ibn Mas'ud au athar ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema والأثر في الطبراني في الأوسط أنا سيما نزل المفصل بمكة هي مفصل زوت زلي شوكا مكة فمكثنا حججا نقرأه تكاكا مياكا تنيسوما هي مفصل مفصل إلي شوكا كتكا إنزي مكة تومي عليه الصلاة والسلام قبل هجبورة كويندا مدينة لبو لبو شوكا مفصل أنا سيما ابن مسعود فمكثنا حججا تكاكا مياكا حججا نمياكا كما يلبكوجا كتك سورة القصص منينو يا موسى عليه السلام نصاحب مديا
فمكثنا حججا تككام يا كفلان فينا يسوما هي مفصل لا ينزل غيره هاي شوكي هاي كشوكا سورة نجينة يوتين بالي نهيز مفصل تكا سماما كتكا تمكو هيلي لمفصل تكا سيما قرآني inagawanyika katika katika sehemu hizi nne. Tuna sehemu ya Qur'ani ambayo inaitwa As-Sab'u At-Tiwal, alafu sehemu nyingine ya sura za Qur'ani zinaitwa Al-Ma'in, na sehemu ya tatu ya Qur'ani inaitwa Al-Mathani, na sehemu ya nne ya Qur'ani inaitwa Al-Mufassal. Ndio hii mufassal tunaoizungumzia hapa. Tukasema katika maneno ya Ibn Kathir rahimahullah, anasema surat Qaf katika Qur'ani ndio mwanzo wa mufassal ala sahih. Kwa hivyo ukichukua Qur'ani sura 114 zinagawanyika katika sehemu ngapi? Sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni As-Sab'u At-Tiwal, sura saba ambazo ndio ndefu zaidi, tukazitaja katika darasa iliyopita: Suratul Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, A'raf na Surat Al-An'am, halafu Bara'a wa Tauba au Surat Yunus. Hizi ndio sura saba At-Tiwal. Kisha Al-Ma'in, sura ambazo zinavuka 100 lakini ziko chini ya As-Sab'u At-Tiwal, na Mathani, sura ambazo ziko karibu na 100 au chini ya 100 kabla ya kuingia mufassal. Halafu mufassal Mtume alayhi salatu wasalam akaihusisha na hadithi yake maalum ambayo tulizungumza katika jalsa iliyopita. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii ya Wathila ibn al-Asqa ambayo tunaiona hapa juu, akasema u'titu, nimepewa mimi Mtume alayhi salatu wasalam makana at-Tawra, fahali pa Taurat nilipewa As-Sab'u At-Tiwal, wa u'titu makana Zabur, na nikapewa fahali pa Zabur nikapewa hizi sura ambazo zaitwa Al-Ma'in, wa u'titu makana al-Injil, na nikapewa fahali pa Injil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa sura ambazo zaitwa Al-Mathani. Kwa hivyo vitabu vitatu hivi tushavimaliza. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam wa fuddiltu bil mufassal, na nikafadhilishwa mimi Mtume alayhi salatu wasalam juu ya mitume wengine hawa waliopita kwa hizi sura ambazo zaitwa Al-Mufassal, inayoanza kuanzia surat Qaf mpaka mwisho wa Qur'an, kwa kauli ya Ibn Kathir. Na kwa kauli ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, inaanza suratu Al-Hujurat mpaka mwisho wa Qur'an. Hii ndio hadithi ya Wathila tulizungumza katika darsa iliyopita. Halafu vile vile tukazungumza katika kuelezea kwamba surat Qaf ilishuka, ni Makia, ilishuka kabla ya hijra ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sababu ya kusema maneno haya ni kwamba wanazuoni hawasemi hii sura ilishuka Makka na hii sura ilishuka Madina, kwa sababu kuna sura zingine ambazo hazikushuka Makka wala hazikushuka Madina, zilishuka sehemu nyingine. Tukapiga mfano tukasema kuna sura ambayo ilishuka Falastini, na tukawapa watu homa kwenda kutafuta. Nafikiri Farid, sio kama iko hapa Farid? Naam, ulipata nafikiri. Ndio hii. Naam, asante. Hii ndio aya ambayo tulikusudia katika maelezo yetu kwamba aya ilishuka Falastini, Baitul Maqdis. Ndio aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko katika surat Az-Zukhruf aya ya 45. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min duni ar-rahmani alihatan yu'badun. Wanasema wanazuoni katika tafsiri yao kama Al-Fayruz Abadi na mufassir Al-Alusi, mufassir Al-Alama Al-Qurtubi na wengineo, wanasema nazalat bi Bayt al-Maqdis. Aya hii ilishuka wakati Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa Bayt al-Maqdis katika usiku wa Isra na Mi'raj. Katika darasa iliyopita mzee wetu Abu Mahmud alisomea aya ya Isra na Mi'raj, na aya hii vile vile inahusiana na Isra na Mi'raj. Kwa hivyo tukio ni hile hilo la Isra na Mi'raj, lakini aya iliyoshuka ni hii, sio ile ya subhana alladhi asra. Kwa hivyo ukifungua katika tafsiri ya Ibn Kathir, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika Baitul Maqdis, Jibril akaadhini. Akaadhini, akamaliza kuadhini, akasimamisha sala, kisha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, taqaddam, nenda mbele ukuswalishi. Pale katika Baitul Maqdis kukawa na mitume, wanasema wanazuoni wa tafsiri idadi yao ni 70, mitume 70
wote wako nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Adam mpaka kina Ibrahim na Musa na wengineo, wote walikuwa ndani ya Baitul Maqdis. Mtume alayhi salatu wasalam akawasalisha. Alipomaliza sala, Jibril alayhi salam akamsomea aya hii, akamwambia, Mwenyezi Mungu anakuambia waulize hawa mitume, waulize hawa mitume wote leo waliokusanyika hapa, waulize man arsalna min qablika min rusulina, waulize swali gani, waulize aja'alna min duni rrahmani alihatan yu'badun. Simama waulize hawa mitume wote uliowaswalisha, aja'alna, je, tumemjalia, min duni rrahmani, tumemfanya mbali na Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alihatan, kwamba kuna miungu ambao yu'badun, wanaoabudiwa pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waulize swali hilo nani? Waulize hawa mitume. Kukawa kuna riwaya mbili za Ibn Abbas. Riwaya ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwauliza, akamwambia Jibril, iktafaiti, mimi nimetosheka, najua kwamba hakuna mola mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakuwa swali hili ni swali la takrir, wala sio swali la istifham. Riwaya nyingine, Ibn Abbas inasema akasimama Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza, akawauliza mitume, aja'alna min duni rrahmani alihatan yu'badun. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, hakuna mwingine anastahiki kuabudiwa pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema al-Allama al-Qurtubi katika tafsiri yake al-Jami', hadha huwa sahih fi tafsiri hadhihi al-aya, hii ndio kauli iliyo sahih katika tafsiri ya aya hii, kwamba ilishuka wakati huu na pahali hapa na katika tukio hili la Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Tukimaliza hapo, tukaeleza vile vile maneno haya ya mtoto wa kike binti Al-Harith ibn Nu'man, kuelezea umuhimu wa sura hii, sura Qaf. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa nini alikuwa akisoma katika Jumaa juu ya mimbar, na alikuwa akisoma vile vile katika salatu al-Eid katika majamia? Anasema Ibn Kathir, lishtimaliha ala ibtida'i al-khalqi wal-ba'thi wan-nushuri wal-maqami wal-qiyam wal-janna wan-nar wath-thawab ila ghairi dhalik. Kwa sababu hii sura Qaf imebeba haya mambo yote makubwa ndani ya sura moja. Imebeba ba'th, kufufuliwa, imebeba nushur, imebeba pepo hapo ndani zimetajwa, imetajwa moto, imetajwa mambo ya kuwapelekea watu peponi na sababu za kuwapeleka watu motoni, at-targhib wa at-tarhib, kuwahimiza watu kufanya mambo mazuri na kuwatisha kutofanya mambo mabaya. Yote haya yako ndani ya sura moja hii, sura Qaf. Ndiyo sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuisoma katika majamia wakati wa Eid na wakati wa salat al-Jum'a, kama ilivyo katika sahih Muslim na Sunan Abi Daud, kutoka kwa mtoto wa Al-Harith ibn An-Nu'man. Baada hapo tunaingia sasa katika sura yenyewe, sura Qaf. Mwanzo wa sura, bismillahir rahmanir rahim, Qaf. Hiyo ndio mwanzo wa sura. Nini maana ya Qaf? Ukifungua katika tafsiri ya Ibn Kathir ambayo tunayoitumia ndani ya jalsa yetu hii ya kielimu ya tafsir, anasema Ibn Kathir, anatoa maana tatu ya Qaf walizozisema wanazuoni. Maana ya kwanza ya Qaf walioitaja wanazuoni, aliyoisema Ibn Kathir rahimahullah, anasema Qaf jabalun muhitun bijami'i al-ardh. Qaf ni jabali. Hii ni kauli Ibn Abbas, ilipokelewa au imesemekana kwamba Ibn Abbas alisema maneno haya, kwamba Qaf ni jabali ambalo muhitun, limezunguka, bijami'i al-ardh, ulimwengu mzima, dunia nzima. Liko wapi jabali hili? Halionekani. Ni jabali ambalo limfichika. Ukilitafuta, ukiingia katika map au ukiingia katika elimu ya geography, ukiangalia, ukipiga search ama ukipakua pakua vitabu vya atlas na vitabu vya geology, utafute hili jabali linaloitwa Jabal Qaf, ulioni haliko. Kwa hivyo wanasema jabal muhitun bil ardh, kwa sababu limezunguka ardhi nzima. Hili jabali, jabali limezunguka ardhi nzima, linaloitwa Jabal Qaf, ndilo alikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Qaf. Hii ni kauli ya kwanza. Maneno haya
yamesemekana kwamba yamesemwa na nani? Na Ibn Abbas. Kauli ya pili ya maana ya qaf imetaja Ibn Kathir katika tafsiri yake, wakasema wanazuoni huwa ismun min asma'illahi ta'ala, hii qaf ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii vile vile kauli imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas. Halafu kauli ya tatu kaitaja Ibn Kathir, akasema qaf harfun min hurufi al-hija, ni harufu miongoni mwa herufi za Kiarabu, haina maana nyingine. Kwa hivyo tuna maana ngapi katika tamko la qaf? Maana tatu alizozitaja Ibn Kathir. Maana ya kwanza ni jabali, muhitun bil ard, imezunguka ulimwengu mzima, jabali hilo halionekani, haliko pahali pamoja, sio ukasema liko upande wa sehemu ya mashariki au liko katikati ya dunia, la, limezunguka ulimwengu mzima jabali hili. Halafu kauli nyingine ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli hii juu ya yale majina unayoyajua ya Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, wengine wanasema hizi ni sifati, ongezea jina hili la qaf kwa kauli hii. Na kauli ya tatu, qaf ni harufu miongoni mwa zile harufu za Kiarabu tunazozijua. Na hii ni kauli ya Mujahid. Huyu Mujahid ni tabi'i, mwanafunzi wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sasa tunaanza kuchambua hizi akwali, kauli moja baada ya nyingine, tunazichambua kauli hizi kama alivyozichambua Ibn Kathir katika tafsiri yake. Alizitaja, hakuziwacha hivi hivi, na huu ndio uzuri wa tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya kielimu kabisa, inakupa ilmu iliyo bahari ya kuzama ndani katika kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachambua kauli moja baada ya nyingine. Kauli ya kwanza ya kwamba qaf ni jabali lililozunguka ulimwengu mzima, hii ndio kauli ya kwanza, na kauli hii imepokewa kama tulivyosema kutoka na nani? Na Ibn Abbas. Ibn Abbas amesema khalaqa Allahu min wara'i hadhihi al-ard, Mwenyezi Mungu ameumba nyuma au nje ya dunia hii, bahran, bahari, muhitan, iliyozunguka hii dunia. Thumma khalaqa min wara'i dhalik, halafu akaumba nyuma ya hiyo bahari iliyozunguka hii dunia, jabalan, akaumba jabali, yuqalu lahu qaf, jabali ambalo laitwa qaf. As-samau, mbingu zote hizi tunazoziona, as-samau dunya, mbingu hii ya dunia tunayoiona mbele yetu, marfu'atun alayhi, imebebwa juu ya jabali hilo. Haya maneno ya nani? Maneno ya Ibn Abbas radiyallahu anhu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema baada ya kunukulu maneno haya, anasema hadha al-isnad, isnad inayotupelekea sisi mpaka kufika katika maneno haya Ibn Abbas, fihi inqita', isnad hii imekatika. Kwa hivyo maneno haya yatakuwa ni sahih au ni dhaif? Yatakuwa ni maneno dhaif, hayana msingi wala hayana msimamo wowote. Wa kaanna hadha, anasema Ibn Abbas, na ni kama kwamba maneno haya, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi, min khurafat bani Israil, ni katika utunzi wa maneno ya hikaya za wana wa Israil, allati, maneno ambayo, akhadhaha anhum ba'dhu an-nas, baadhi ya watu walianukulu. Kwa hivyo maneno haya ya kwamba hii qaf katika surat qaf ni jabali ambalo muhitum bil ard, na imezunguka bahari kisha imebebwa juu ya maji, na jabali hili lenyewe ndio iliyobeba mbingu ya dunia. Maneno haya anasema Ibn Kathir rahimahullah, min khurafat bani Israil, ni maneno yaliyotungwa na wana wa Israil, wala hayana msingi wowote ndani yake. Kwa hivyo tukisema kwamba qala Ibn Abbas, si lazima kwamba Ibn Abbas kweli alisema maneno haya, kwa sababu anasema Ibn Kathir hadha al-isnad fihi inqita', sanad hii imekatika, haifiki kwa Ibn Abbas. Kwa hivyo watu walikaa wakamsingizia kwamba Ibn Abbas alisema, ilhali hakusema Ibn Abbas radhiallahu anhu maneno haya. Hii ni munakasha wa kauli ya kwanza. Tunaingia katika munakasha wa kauli ya pili. Kauli ya pili inasemaje? Kwamba qaf ni ismun min asma'illahi ta'ala,
Nauliza kwa sababu msichoke haraka msipate kulala, kwamba qaf ni ismun min asma'illahi ta'ala. Munaqasha wa qawlihi, alqawlu thani kwamba qaf ni ism, jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tunataka mtu atusaidie katika munaqasha wa hii qawl kabla hatujatoa maneno ya Ibn Kathir. Yuko mtu aweza kujibu hii qawl au hakuna? Vile vile kuna zawadi, kama vile ambavyo tumeweka zawadi ya Farid kwa kujibu ile swali. Farid alikuwa ashaeleza tayari jawabu, ndio maana mimi nikaionyesha. Ilikuwa kama ilikuwa hakuna majibu, singeionyesha hii aya. Lakini Farid alinipigia simu akaniambia aya nishaipata katika sura Zukhruf. Barakallahu fik. Kwa hivyo inshallah baada hapo tutaniona inshallah. Sasa tunataka majibu ya hii kauli. Yuko mtu aweza kujibu hii kauli kwamba qaf ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nataka munakasha wa hii kauli. Yuko mtu aweza kujaribu katika vijana wa kielimu walioko hapa, wanafunzi wa kulia wengine kama wako au wa thanawi? Naam, yuko mtu azungumze. Naam, naam Sheikh. Naam. Bikul ismin huwa laka samaita bihi nafsak. Mpaka mwisho, sio? Naam, ahsan. Au sta'atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indan. Ahsan. Ahsan, barakallahu fik. Kijana amejaribu, barakallahu fik, anasema hii yawezekana vile vile kwa sababu katika hadithi ya Ibn Mas'ud, katika ile dua ambayo tuyomba Allahumma inna abiduka banu abidik, halafu tutamwambia Mwenyezi Mungu nas'aluka bikulli ismin huwa lak, tukuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa kila jina ambalo ni lako. Samaita bihi nafsak, umeliita, umejipa mwenyewe jina hilo, ukajiita kwamba wewe ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus mpaka mwisho. Au allamtahu ahadan min khalqik, au katika majina yako ambayo umemfundisha mmoja katika waja wako, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au istaatharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, au katika majina ambayo umeyafisha katika ilmu al-ghaib kwako, sisi hatuyajui. Sasa nafikiri ndugu yetu anatuambia ushahidi hapa ni katika hii sehemu ya mwisho, katika majina ambayo umeyaficha katika ilmu yako ya ghaib, sisi hatuyajui. Sasa tukisema kwamba qaf ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, itakuwa tena ni ilmu al-ghaib hiyo? Itakuwa si ilmu al-ghaib, itakuwa imetoka katika ilmu al-ghaib, madamu sisi tukasema kwamba hili ni jina la Mwenyezi Mungu, na ili hali huko tunasema istathara Allahu bi'ilmi al-ghaibi 'inda, itakuwa imetoka katika ilmu al-ghaib, itakuwa sisi tushaijua ile ghaib ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nafikiri itakuwa zimegongana, haina nguvu. Naam Sheikh. لماذا؟ لأنها من صفات أسماء الله سبحانه وتعالى، لأنها من المعارف. من المعارف، طيب. نعم. وبعد ذلك جواز التعبيد بأسماء الله سبحانه وتعالى. نعم. فلا تستطيع أن تقول عبد قاف مثلا. نعم. وبعد ذلك العلماء الذين تتبعوا القرآن الكريم، نعم، وأحصوا أسماء الله سبحانه وتعالى حتى وصلوها إلى 99 اسما. اسم قاف لم يذكر من بين هذه الأسماء. Asante, barakallahu fik. Haya, kijana hapa vile vile amechangia, barakallahu fik, gawa amezungumza kwa lugha ya Kiarabu. Anasema qaf sio katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya wale waliotaja majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hawakutaja kwamba qaf ni miongoni mwa haya majina. Na vile vile katika alama za kwamba majina ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa binadamu aweza kusema abdu fulan. Mathalan Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu, unaweza kusema Abdul Rahman. Al-Malik ni jina la Mwenyezi Mungu, unaweza kusema Abdul Al-Malik. Tukisema kwamba Qaf ni jina la Mwenyezi Mungu, huwezi kumsikia mtu aambiwa Abdul Qaf. Abdul Qaf au ukamwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ta'abudan, ukamwambia Allahumma inni as'aluka ya Qaf. Mathalan itakuwa hiyo si sawa sawa.
Kwa hivyo tukifupisha maneno ya ndugu yetu alivyosema barakallahu fi, na haya ndio majibu, ni kwamba la dalila ala dhalik, hakuna dalili inayosimama kisawa sawa iliyo sahihi kwamba Qaf ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo majibu ni la dalila alayhi, hakuna majibu, hakuna dalili juu ya maneno hayo. Kwa hivyo kauli ya pili vile vile imeanguka. Tunabakia na kauli ya tatu. Alqaulu thalith harfun min hurufi alhija almadhkura fi awail as-suwar, kwamba hii Qaf ni kama zile harufu zingine za Kiarabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya sura za Qur'an. Adaduha bihadhfi al-mukarrar, harufi hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja katika awail as-suwar, katika mwanzo wa sura za Qur'an, zote ukizichanganya pamoja, bihadhfi al-mukarrar, ukiondoa zile harufi zilizorudiliwa rudiliwa katika Qur'an, idadi yake zote ni 14. Alif lam mim ha mim kaf ha ya ain sad alif lam mim sad, na herufi hizi zote ukizichukua na hii qaf tulionayo, zote ukizichanganya pamoja ni herufi 14 ukiondoa takrir au repetition. Wanasema wanasuoni majmuhatun fi qawlik, herufi hizi zote unaweza kuziweka pamoja katika msemo huu wa Kiarabu, nassun hakimun lahu sirrun qati', nassun hakimun lahu sirrun qati'. Kila moja katika hizi herufi ni herufi ambazo zimeanziliwa nayo Qur'an. Nun katika surat Nun, sad alif lam mim sad au surat Sad yenyewe, ha toka maana katika ha mim, kaf katika kaf ha ya ain sad ya vile vile, na mim katika alif lam mim, zote hizi ni awail suwar. Kwa hivyo ukitaka kuzijua kwa pamoja, uzihifadhi kwa haraka, unatumia sentensi hii ya Kiarabu, nassun hakimun lahu sirrun qati', na hii vile vile ameitaja Ibn Kathir katika tafsiri yake. Wa hiya, na herufi hizi 14, nisfu alhurufi adadan, ni nusu ya herufi. Vipi nusu ya herufi? Yuko mtu atakueleza vipi nusu ya herufi hizi 14? Anasema Ibn Kathir, nisfu alhurufi adadan, ni nusu ya herufi kwa idadi. Vipi nusu ya herufi? Naam, naam, kwa sababu idadi ya herufi zote za Kiarabu ni herufi 20 na ngapi? Na 8, herufi za Kiarabu. Na herufi za Kiingereza ngapi? 25 au 26? 26. Kwa hivyo za Kiarabu nyingi kuliko herufi za Kiingereza. Idadi ya herufi za Kiarabu zote ni 28. Katika Qur'ani ni nusu yake 14. Walmadhkuru minha, Ibn Kathir anasema na hizi 14 zilizotajwa ndani ya Qur'an, ashrafu, zina utukufu zaidi, minal matruk, kuliko zile zilizoachwa. Hizi 14, nassun hakimun lahu sirrun qati', alizotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, zina sharaf na ta'dhim kubwa zaidi kuliko zile 14 zingine ambazo hazikutajwa. Ukitaka kujua siri yake na ukitaka kuzama ndani kujua siri ya hizi 14, hizi herufi 14, kwa nini Mwenyezi Mungu alizichagua, au hikma iliyoko hapa nyuma ya herufi hizi Mwenyezi Mungu kuziweka ndani ya Qur'an, waweza kufungua tafsiri ya Az-Zamakhshari Al-Kashaf, uangalie siri ya kibalagha na maani na bayan iliyoko katika herufi hizi 14 alizotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anazungumza maneno ya kielimu ya hali ya juu kabisa, mambo ya kibalagha ya hali ya juu ambayo ukisoma wallahi utastaajabu namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka balagha ya hali ya juu katika Qur'ani, mpaka ikawa ni challenge kwa wale mushrikin waliopita. Akawapa challenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawapa challenge ya kwanza ya Qur'ani nzima, akawaambia qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithli, majini na wanadamu wote wakikusanyika kuleta mfano wa Qur'ani hii hawezi kuleta mfano wa Qur'ani hii. Wakashindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha chini challenge yake. Wanadamu wameshindwa kuleta Qur'ani nzima, Mwenyezi Mungu akaiteremsha chini challenge ikawa ndogo, akawaambia fa'tu bi'ashri suwarin min mithli. Sasa ikiwa mashindwa kuleta Qur'ani nzima nyinyi wanadamu na majini yote, basi leteni sura 10 bi'ashri suwarin
min mithli. Sura 10 peke yake. Ngapi zimeondolewa? Mmepewa discount ya sura 104. Leteni 10. Yuko alileta sura moja walishindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha chini kabisa tena challenge, tahaddi, i'jaz, akawaambia fatu bisura. Bas leteni sura moja. Yuko alileta sura moja, hakuna aliyekuja na sura moja ndani ya Qur'an. Wale waliojaribu kuja na sura katika Qur'ani walizungumza maneno ambayo ni abatil, maneno ya kitoto. Hata watoto wadogo leo hawa hawezi kuzungumza maneno kama yale. Alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu dhailun qasirun wa khurtumun tawilun. Hii ndio wasema Musailamatul Kadhdhab, asema hii ni Qur'ani yangu, hii ndio suratul fil yangu niliteremsha mimi na Jibril. Mtume akauliza, mtume kule asema anteremshia sura gani? Akaambiwa mtume ameteremsha wal adiyat, ameteremshia wal adiyat, wal adiyat dhabhan fal muriyat qadhan fal mughirat subhan fa atharna bihi naq'an fawasatna bihi jam'an. Tizama lugha, tizama bayan, tizama balagha. Musailamatul Kadhdhab asema mimi pia nimeteremshiwa sura kama hiyo. Yasemaje? Asema wal ajinati ajnan wal khabizati khubzan wal luqmati luqman. Na wanaokanda unga, wanawake wanaokanda unga, wanawake wanaokula matonge ya wali. Maneno ya upuzi, maneno ya kitoto ya kipumbavu kabisa. Baka Amr ibn al-As kabla hajasilimu alikuwa na Musailamatul Kadhdhab. Akifika kwa Musailamatul Kadhdhab akamuuliza Mtume Muhammad SAW ameteremshiwa sura gani? Akaambiwa ameteremshiwa sura yaitwa Wal Asr. Yasemaje? Wal Asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aya tatu zito kabisa, imebeba ulimwengu mzima. Na yeye akasema mimi pia nimeteremshiwa sura kama hiyo. Inasema ya wabar, ya wabar. Maneno ya upuzi, maneno ambayo hayana msingi wala hayana maana. Hii ndio balagha na tahaddi ya ijaz ya Qur'an. Hii kauli ya mwisho ndio kauli iliyo sahihi. Na ndio kauli ambayo ameichagua Ibn Kathir. Anasema qaf ni herufi katika herufi za Kiarabu. Si jina la jabali wala si jina la Mwenyezi Mungu wala si jina la mtume. Kama wanavyosema baadhi ya watu wengine, ingawa Ibn Kathir hakuitaja hii kauli. Wengine wakasema jina la mtume pia, kama vile Taha, Taha jina la mtume, Yasin jina la mtume. Na maneno yote haya hayana hadith wala hayana dalili, ni maneno hikaya za watu wanazungumza. Leo kamsikia mtu aitwa huyu aitwa Yasin jina lake, jina la Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu mtume hii Yasin jina la mtume, na huyu aitwa Taha kwa sababu Taha ni kwa jina la mtume. Haya, sasa hao ambao walisema hii qaf ni herufi katika herufi za Kiarabu wakakhtalifiana katika hikma ya Mwenyezi Mungu kuzileta hizi herufi katika Qur'an. Tushajua kwamba qaf ni herufi katika herufi za Kiarabu. Sasa nini hikma yake ya Mwenyezi Mungu kuleta herufi hizi ndani ya Qur'an? Kukatokea kauli ngapi? Kauli tatu. Haya maneno ya kielimu, napenda mnisikize kwa makini kwa tunamalizia malezia. Maneno haya ya kielimu akayataja Ibn Kathir ndani ya tafsiri yake. Hikma ya Mwenyezi Mungu kuleta hizi herufi za Kiarabu ndani ya Qur'an. Maneno muhimu, maadamu Qur'ani sisi tunaisoma na tumeteremshiwa sisi Waislamu, na Mwenyezi Mungu ametuambia kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati, ili upate kuwa na mazingatio na ufahamu juu ya haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu sote tufahamu, kesho ukiulizwa hii qaf nini hikma yake Mwenyezi Mungu kuileta ndani ya Qur'ani, uwe na utaalamu huu anaozungumzia Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Kauli ya kwanza katika hikma za kuwa na herufi hizi ndani ya Qur'an, sio qaf peke yake, herufi zote. Tuna alif lam mim, tuna hamim, tuna alif lam mim sad, tuna alif lam mim ra, tuna kaf ha ya ain sad, tuna sad, tuna nun, tuna yasin, na hizi zingine zote Taha na nyinginezo. Nini hikma yake? Kauli ya kwanza wanasema linarifa biha awaila suwar, ili kupitia kwa herufi hizi anazozitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujue vianzilishi vya sura. Kwa hivyo ukisema qaf utajua kwamba hii ni mwanzo wa sura. Qaf haiwezi kuja katikati ya sura wala mwisho wa sura.
Sad, utajua kwamba hii ni mwanzo wa sura. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, akasema Ibn Kathir, amenukulu kauli hii vile vile ya wanazuoni, wanasema litanfatiha listima'iha asma'ul mushrikin, ili kwa herufi hizi zinaposoma yale masikilizi ya mushrikin waliokuwa wakati wa Mtume alayhi wasallam Makka wapate kushtuka. Kwa hivyo hizi herufi zitakuwa zinafanya kazi ya tambii, zinafanya kazi ya nini? Tambii katika communication. Wale ambao wamesomea management, moja katika pillars za communication, moja katika zile 7 C's za communication, wanasema command attention. Moja katika zile 7 C's ni command attention katika communication. Wale wanafanya media vile vile wanasomeshwa maneno haya na management. C ya kwanza katika communication ni command attention. Sasa wanasema hizi herufi kazi yake ni command attention ya mushrikini. Sasa Mtume alikuwa akisoma Makka, hii qaf ni mufassal, iliteremka Makka kabla ya hijra. Kwa hivyo Mtume alikuwa akisema qaf, wale mushrikini wakisikia wanashtuka, Mtume mbona anasema qaf, kuna nini? Halafu ndio yowapo wal Qur'anil Majid. Kwa hivyo ashavutia nini? Ashavuta ile attention yao. Sio kama tumeelewa na kauli hii. Haya, litamfatiha listima'iha asma'u almushrikin. Kauli ya tatu, wakasema wanazuoni, hikma ya hizi herufi katika mwanzo wa Qur'an, qaf, sad, nun, bayanan li'ijaz al-Qur'an, ni kuonesha bayan, ni kubainisha i'jaz iliyoko ndani ya Qur'an. Qur'an ni mu'jiza. Mu'jiza ndani ya Qur'an ni i'jaz, kwamba hakuna mwanadamu aweza kuja na sura, hata sura moja katika Qur'an, fa'tu bi suratin mithli, mpaka yawm al-qiyama hakuna atakayeweza kufanya jambo hilo. Na si kwamba watu hawakujaribu, watu walijaribu tangu wakati wa Musailamah al-Kadhdhab, walijaribu na mpaka leo watu wengine wajaribu, lakini iko sura ambayo inasimama na uzani sawa sawa na sura ya Qur'an katika balagha, katika maani, katika bayan, katika quwwatu at-ta'bir, katika hikma, katika i'jaz al-khalqi wal-ilmi wa kila kitu. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye aweza kufanya, kwa sababu hii ni challenge. Ndio maana Ahmad Shauqi akasema katika Nahjul Burda, jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalul idqi wal qidami. Ayatuhu, aya zake Qur'ani, kullama tala al-mada jududun, kila wakati ukipita wewe waziona kwamba ni mpya. Yuzayyinuhunna jamalul idqi wal qidami. Hii ndio hikma ya Qur'ani, mu'jiza wa Qur'an, al-khalida al-ra'ida linnabi alayhi salatu wasalam. Wale mtu mwingine waliopewa mu'jiza bil ayati, Ahmad Shauqi anasema fansaramat, mu'jiza zote ziliondoka. Asa Musa iliyogeuka nyoka iko wapi? Haiko tena. Wazi yule ngamia wa Saleh alimtoa katika jabali iko wapi? Hayuko, aliuawa kamalizika. Fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, zote fansaramat. Lakini muujiza wa Mtume alayhi salatu wasalam, jitana bikitabin ghairi munsarimi, nabakia ila yawm alqiyama. Haya, tukimaliza hapo tunakwenda haraka haraka sababu ya wakati, tunakwenda kumalizika. Tunafanya sasa munakasha wa hizi aqwali kama alivyofanya Ibn Kathir vile vile. Kwa hivyo Ibn Kathir hakuletei aqwali kisha nakuachia hivi hivi, la, nakuletea aqwali halafu anakubainishia hii qawli sahih, hii qawli dhaif, wachana nayo, anakupa alqawlu arrajih. Na qawlu arrajih anakupa na dalil. Hii ndio miza ya tafsiri Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ndio leo ikawa miongoni mwa tafasiri zinazotegemewa na ahlu sunna wal jamaa, walillahi alhamd. Haya, tunaanza kufanya munakasha ya qawli ya kwanza. Anasema alqawlu alawwal linarifa biha awaila suwar, hizi herufi Mwenyezi Mungu anazitaja ndani ya Qur'ani hikma yake, ili tupate kujua vianzilishi vya sura, kwamba sura hapa ndio ndipo ilipoanza. Ha, tunataka majibu ya hii kauli haraka haraka. Yuko mtu anajua majibu ya hii kauli? Tuendelee, tayari kuna zawadi huyu kijana hapa ya swali lililopita. Yuko mtu aweza kujaribu kujibu kauli hii, atuambie ni kauli sahihi au dhaif na kwa nini? Naam Sheikh. Hadha alqawlu dhaif.
هذا قول ضعيف. لماذا؟ نعم حسنت حسنت بارك الله فيك. أنا سمع هذا القول ضعيف قوله يلتوالي أنا بعض ونسواني قول ضعيف وسبابه زيكو سورة زنجينة نينجي أمبازو موانزو والسورة لكن هزينة هروف دانياك نهاية ديومانين وليو سمع ابن كثير في تفسير هذا ضعيف قوله ضعيف لأن الفصل حاصل بدونها فيما لم تذكر فيه كما لو سمع هو يكيان سمع تو ابن كثير كدوغو alitumia tabir ya kielimu lakini maana yake maneno haya ni hivi hivi alivyosema kijana wetu barakallahu fi kwa sababu ziko sura zingine ambazo zina mwanzo lakini mwanzo wake hazianzi na qaf kwa mfano kama sura gani haianzi na herufi naam baraa baraatu min allahi wa rasuli yasalunaka anil anfal ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud na nyinginezo zote hizi sura nyingi zingine zimeshuka Makka vile vile ambazo hazikuanza na hizi herufi. Kwa hivyo kauli hii ni dhaifu, imeanguka. Kauli ya pili tunaifanyia munakasha vile vile kama alivyofanya munakasha Ibn Kathir, tamfatih alistima'iha asma'ul mushrikin. Yuko ambaye anaweza kujaribu? Naam, mimi nawaacha nyinyi msipate kulala. Naam Sheikh, kama alivyosema kwamba tayeb. Lakini sasa hii kauli hapa umejaribu jazakallahu khair, lakini kauli inasema hizi herufi zimetumika ku create command ya attention ya wale mushrikini, yani mushrikini wakisikia ile herufi sad ashuka, mbona anasema sad mtume? Halafu ndio sasa msomee wal Qur'ani lidhikr, nun akishtuka, mbona anasema nun mtume? Kwa nini anasema nun? Wal qalami wama yasturun, akishavuta ile attention halafu ndio ambandike aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaelewa? Naam. Naam. Ahsant. Ahsant. Hii jibu moja. Jibu moja la huyu kijana wetu barakallahu fi Abdurrahman, fikiri kama sikukosea. Anasema ziko sura ambazo ndani yake zimeanza na herufi lakini zimeshuka baada ya hijra Madina. Na Madina ilikuwa hakuna mushriki. Madina ilikuwa hakuna mushrikini. Kwa hiyo kutupa mfano. Tupe mfano ya sura ambayo ilishuka Madina ina imeanza na harufi na Madina hakuna mushrikini. Suratul Baqara. Ahsanti. Nasema kama Suratul Baqara inaanza na alif lam mim, hizi ni harufi na imeshuka Madina baada ya hijra na Madina hakuna mushrikini. Na haya ndio majibu ya sawa sawa na iko majibu mengine vile vile, lakini kwa sababu ya wakati tafupishi. Anasema Ibn Kathir wa hadha dha'ifun aidan. Kauli hii ya pili vile vile inaanguka. Kwa nini? Anasema li'annahu law kana kadhalik, ingekuwa maneno haya ni kweli na au ni hivi ilivyosemwa, la kana dhalika fi jami'i suwar, ingekuwa katika sura zote Mwenyezi Mungu anasteremsha katika Qur'ani ku create ku command attention ya wale wanaosikiliza, lakini sivyo hivyo. Kuna sura zingine ambazo hazianzi na hurufu. Na sababu ya pili kama ilivyotaja kijana wetu hapa ya kwamba al-Baqara na Ali Imran madaniyatan, hizi sura mbili ni madaniya, zilishuka baada al-hijra katika mji wa Madina. Laisata khitaban lilmushrikin, sura hizi haziambii mushrikin. Madina kulikuwa hakuna mushrik, Madina kulikuwa hakuna mushrik, Madina kulikuwa na Waislamu, kulikuwa na wanafiki. Mushrikin walikuwa katika ahdi ya Makka. Anasema Ibn Kathir fantaqadha ma dhakaruhu. Kwa hivyo haya yote walioyataja inakuwa ni yanaanguka, haisimami kwamba ni hoja ya kielimu kwa sababu ya haya ambayo tumeyazungumza. Kwa hivyo tumebakia na kauli ya tatu. Kauli ya tatu ni bayani i'jaz al-Qur'an, kwa sababu ya kubainisha i'jaz ya Qur'an, ndio maana Mwenyezi Mungu anataja maneno haya. Sikizeni haya maneno mazito, haya maneno Ibn Kathir anasema walihadha, na kwa sababu hii kullu suratin, kila sura ya Qur'an iftutihat bilhuruf, ambayo imefunguliwa na herufi, fala budda, haina budi sura hiyo, an yudhkara fiha, itajwe ndani yake, alintisara lilquran, itajwe ndani yake kwamba Qurani ndiyo iliyoshinda, wa bayan i'jazihi wa adhamatih, na kubainisha i'jaz ya Qurani na uadhimu na utukufu na ukubwa wa Qurani, wa hadha ma'lumun bil istiqra,
Na hii iko wazi, inajulikana kwa yule ambaye ataifuatilia fuatia Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utajua kwamba maneno haya ni kweli. Kwa hivyo tunachukua maneno haya Ibn Kathir, tuwafanyie istiqra kidogo, tuyahakikishe. Tuanze na suratul Baqara, tuangalie maneno haya Ibn Kathir ni kweli au si kweli. Anasema hikma ya hizi herufi katika Qur'ani, hikma yake ni Mwenyezi Mungu anataka kubainisha utukufu wa Qur'ani na i'jaz ya Qur'ani na ukubwa wa hii Qur'ani juu ya maneno ya ulimwengu wote, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuambia ndio kwa sababu hii, kila herufi, kila sura ambayo imeanza na herufi ndani lazima mbele yake itatajwa Qur'an. Kila sura inaanza na herufi, mbele yake lazima itatajwa nini? Qur'an. La, anatumia neno la bud, haina budi. Tufanye experiment, tunaanza na suratul Baqara, alif lam mim, ukimaliza unasema dhalikal kitab, imetajwa Qur'an. Tuingie Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil-haq. Tumelewana nafikiri? Shika sura zingine, Sad, halafu wal-qur'ani bil-dhikr, alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim, kitab. Tumeelewana nafikiri? Haya ndio maneno ya Ibn Kathir, na hii ndio alqaul arrajih, kwamba kila inapotajwa herufi hizi anasema Ibn Kathir kwa maneno yake, la budda an yuthkara fiha alintisal lilquran, mpaka qaf tuliyoko ndani yake hivi sasa, qaf alafu wal qurani almajid, kuonesha intisar lilquran wa bayani ihjazihi wa azamatihi. Kile kwa haya machache tutakomea hapa kulingana na wakati wetu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al minna wa la fina shaqiyan wa la mahruma. اللهم ذكرنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم انفعنا بالقرآن اللهم ارفعنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.